Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Al-Amin TV popote mlipo duniani, bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, leo tumeweza kumtembelea mmoja katika mashehe zetu, mmoja katika walezi wetu, mmoja katika mababa zetu, Sheikh Hamdan Ibn Idi Marungika au Magodeka. Ni mmoja katika walezi wakubwa sana ambao wamelea vijana katika kuwasomesha Qur'ani na pia kuwalea katika malezi ya tariqa, hasa tariqatul qadiria. Tumekuja hapa kwa lengo la kujua historia yake, kufahamu historia yake ya maisha yake toka alipozaliwa, kusoma kwake, mwanzo wa maisha yake, na mengi ambayo tutayapata kutoka kwa shekhe. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe siha njema, ili tupate zaidi na zaidi yale ambayo yatakayokuwa ni muongozo kwetu sisi vijana na watakaokuja baada ya sisi. Ni kukaribishe mtazamaji uwe pamoja nasi katika dakika hizi ambazo Mwenyezi Mungu atatujalia, na pia ni kukaribishe shekhe, karibu katika kituo chetu cha Al-Amin TV. Shukrani. Leo ni mara ya kwanza kukutembelea, kwa hiyo tunataka na dua utuombee kupitia hii kanati yetu ya Al-Amin TV na wale wote ambao wako katika harakati kama hizi. Basi mtuombee dua wazee wetu. Inshallah. Karibu sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shukran. Karibuni sana. Na ikika kwa sababu ni dua muhimu kwenu na kwangu pia. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika vituo vyetu vyote, na pia atupe taufiki juu ya haya yote tunakusudia kuyafanya, ndani yake iwe kheri kubwa na iwe ni salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba aturadhi. Naanza bismillahi rahmani rahim ila hadhrati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum ithra wa jamii ashaikh min mashariq al magharibha Allahumma nawwir barahum Allahumma nawwir barahum Allahumma nawwir ila hadhrati al fatiha lahum bismillahi rahmani rahim alhamdulillah rabbil alamin الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه يا رب الارباب يا منزل الكتاب يا سريع الحساب يا من اذا دعى اجاب يا رحيم يا رحيم يا قريب يا مجيب يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله ما علمنا منه وما لم لك الحمد وأنت المستعان وعليك التوكل ولا حول ولا قوة إلا بك اللهم إنا ضالون فاهدنا وإنا فقراء فأغننا وإنا ضعفاء فقونا وإنا مظلمون فضلنا يا نور يا أهل يا غني يا قوي يا حي يا قوي يا غفور يا رحيم اللهم بروح من عندك أيدنا ومن علمك المكنون علمنا
وعلى آله نبلغ صحب الإسلام وجعلنا مما سبق له سنة وزيادة. اللهم نسك في الدنيا طاعتك والفرار عن منصبك والآخرة جنتك ورضاك سلاما من الخبر. اللهم احنا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين وجعلنا ممن يخذ الثواب بالأمين وجعلنا يوم الفوز الأكبر آمنين وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم وادخلنا برحمتك وكرمك في جنات النعيم ونجينا بعفوك ورحمتك من عذاب الأليم. يا بر يا رحيم يا بر يا رحيم يا حليم يا كريم. اللهم إنا أصبحنا لا نملك لأنفسنا رفعا ولا رفعا ضرا ولا نفعا فقراء لا شيء لنا ضعفاء لا قوة لنا وأصبح الخير كله بيدك وأمر كل شيء راجع إليك. اللهم وفقنا لما به أمرتنا وأعنا على ما به كلفتنا وأغنى عن كل شيء بفضلك رحمه وجبك صنع ما فاتك بأن أعلك وإذنا بتوجه إليك بحولك أقول يا ملك يا قدير يا سميع يا بصير. وصل اللهم على سيدنا حبيبنا وشفينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة Alhamdulillah, shukran. Dua iliyoombwa ni dua ambayo tumeombewa wote watazamaji nanyi kupitia dua hii. Mwenyezi Mungu inshallah atie wepesi na afanye wepesi majambo yetu. Sasa tunaingia moja kwa moja katika maudhui yetu na tunaingia katika mada yetu. Nianze kumuuliza Shekhe Hafidhahullah, watazamaji wanataka kukujua sasa, ni nani wewe? Wewe ni nani? Jina lako nani? Mimi jina langu naitwa Hamdan ibn Aidi ibn Marufika au ibn Mubaraka. Sheikh Hamdan ibn Aid Marungika au Mubaraka. Tabaan. Umezaliwa mwaka gani? Nizaliwa mwaka 56 miladia. Nizaliwa mwaka 1952 miladia. Na okay, mashaallah. Umezaliwa katika mji gani? Nizaliwa katika kijiji kinaitwa kata ya Kibogwa, kijiji cha Rubwe, mtaa wa Kirunga. Hiyo ni wapi? Morogoro. Morogoro vijijini. Morogoro vijijini. Ambayo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba ni jimbo gani? Jimbo la Morogoro vijijini hivi. Morogoro vijijini. Bismillah, mashallah. Yani katika mwaka 1952 miladia ndio umezaliwa. Bismillah, mashaallah. Aya, katika familia yenu, katika familia yenu umezaliwa wangapi? Katika familia yetu tumezaliwa ndugu shakik tuko saba. Ndugu shakik mko saba. Wanaume wawili ni mimi, kaka yangu Abbas ibn Aidi. Marungika. Marungika. Na wanawake? Wanawake ni Zainabu. Watano. Kuna Zainabu. Kuna Bihindu. Bihindu. Kuna Bimana Khamisi. Naam. Kuna Bifasuma. Kuna Bikijakazi. Hesabu iko katika hao saba. Yani kwa maana kwamba wawili ambi tuko bi Maryam binti Aidi, wana Aisha binti Aidi, Uthman ibn Aidi, Shauri ibn Aidi. Kwa hiyo katika yani na uzawa wako kwa upande shakir mko saba
na upande huu wa baba mkoa wa ngapi? Tuna 10 sababu manake. Yaani Mariam kuna wala Aisha na kuna Uthmani na Shauri wako wani. Wako wanne. Kwa hiyo 4 na 7 maana yake 11. Kaukaba. Kwa hiyo baba ali mashaallah alijaliwa kupata 11 kaukaba. Shamsa wal qamar. Nani huyo? Aituhum mashaallah. Alhamdulillah. Mashaallah. Jazakumullah khair. Haya, katika hawa 11 tutawachanganya wale 7 shakiri na hawa 4 ambao mmechangia baba. Mpaka sasa hivi wangapi wako hai na wangapi wamechangulia mbele ya haki? Katika shakiku amebaki hai Ahmadani basi. Na yani maana yake wote 6 wale wamechangulia mbele ya haki kwa jumla wamebaki moja. Uthmani tupeke yake. Kwa upande wa baba wa baba. Kwa upande wa baba amebaki Uthmani na hapa katika huku shakik umebaki wewe. Mwenyezi Mungu awarahamu. Amina. Mwenyezi Mungu waweke katika makazi yaliokuwa mema. Amina. Katika makaburi yao na awakutanishe na waja wema pamoja na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasi Mwenyezi Mungu muda wetu ukifika basi atuondoshe hali ya kuwa yuko ameturidhia Mungu na tukutanishe nao ndugu zetu inshallah. Baba Sheikh Aidi Marungika au Magodeka alikuwa sheikh, alikuwa mtaqi, hakuwa sheikh lakini alikuwa na maadili pamoja na mamangu. Naweza kusema ameshinda kijiji kizima. Okay. Mmoja katika kuthibitisha hayo. Hakunipa ruhusa mimi toka kuzaliwa fursa ya kufanya mchezo wowote zaidi ya ibada. Yaani baba hakuwa shekhe. Lakini alikuwa akipenda mambo mema. Akipenda mashekhe sana na mashekhe wakimpenda sana. Bismillah mashaallah. Alikuwa mukrimu ulamai sana. Masha Allah. Na wao wakimpenda pia. Masha Allah. Na nachelea kusema kwa sababu mdomo wangu ni kinywa changu ni kidogo kusema mbele yako. Lakini nilipata kusikia kupitia vinywa vyenu wanawazuoni mnasema ukiwapenda wanawazuoni. Ukiwapenda wanawazuoni, ukiwatukuza wanawazuoni. Kama wewe si mwanawazuoni basi Mwenyezi Mungu atatoa katika kizazi chako wanawazuoni. Amina. Kwa hiyo baba alikuwa anapenda sana haya ta. Na katika kijiji kizima kile. Bismillah mashaallah. Ah, Dar es Salaam ulikuja lini? Kwa nyongeza. Amba mama katika usia amenihusia kabla sijasafiri. Kaambia mwanangu Hamdani na kuhusia jambo moja. Maisha yako unaweza ukatembea nchi mbalimbali. Sababu mwanadamu nikija kufanya mahali umekuta kijiji hichi watu hawasali hata mtu mmoja wao siacha sala. La ilaha illa Allah. Mama amekuhusia. Kuhusia hiyo amekuhusia mama na katika mwaka gani? Katika miaka ya 65. Ukiwa na umri wa miaka mingapi? Nikiwa na umri wa pima hapa. Kati ya 52 mpaka 65. Nadhani kama 12 au 11. Kwa hiyo hapo ulikuwa bado hujaanza safari ya kutoka kule Morogoro. Kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam ulikuwa hujaanza. Pengine sio Dar es Salaam na swali hili ndio nataka nianze kutembea kilo kilosa. Ndio nilikuwa nataka nije sasa nikuulize. Baada ya uzawa wako kuzaliwa au kuishi pale katika mji wa Morogoro, ni muda gani sasa ulitoka pale Morogoro? Kipindi gani ulitoka? Kipindi kama miaka 13 hivi. Miaka 13 hadi umri wa 13 nikatoka. Kwa Kilosa. Kulikuwa na kaka yangu mtoto wa shangazi. Nikaishi kule miaka 6. Ndio. Ndio. Baadaye nikaelekea Dar es Salaam kwenye mwaka 71.
moja. Naingia Dar es Salaam. Sabini na moja ndio umekuja Dar es Salaam. Haya. Sasa kabla ya kuja Dar es Salaam ulipokuwa Kilosa miaka 13 ulikuwa tayari ushaanza kujifundisha hizi abjadiyati hizi kujifundisha na shukuru Mungu alhamdulillah baada kufika umri tu pata akili kaanza kujifunza kujifundisha Qur'an kijijini hapo kijijini haya tabani nikaanza kusoma babu ushadu muslimin kamaliza kijijini nikafikia mpaka Riyadh al-Badia kabla tujanini sana huko sasa nataka hapa nani mwalimu wako wa kwanza kufundisha ile alif ba mwalimu wa kwanza akanifundisha mpaka nikafahamu mwalimu wangu Sheikh Mustafa Rajab naam ambaye huyo alikuwa pale pale Morogoro katika kijiji chako akanipenda haya ta Kupenda. Dalili gani inakuonyesha kwamba alikuwa anakupenda? Mimi nilikuwa nafikia kuumwa. Ndio. Na zama hizo hii chai kupatikana vijijini ni nadra watu maalum. Ndio. Yeye alikuwa anatoka nyumbani kwake. Anatengeneza chai ya maziwa. Kuja kuletea hadi nikaa. Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hiyo dalili ni ya pili akaniambia hasa siku moja tukiwa wilwe tukiwa sehemu inaitwa Mfuru Mfuru sinajua shuleni iko mtaa Morogoro hiyo Mfuru ndio akaniambia Abdali mimi nakwambia dua naomba dua kwa mzazi nataka usome mpaka unipite mimi Allah mtamka Allah kasema shekha amin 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 in dalili ya kuona kwamba alikuwa amempenda ghaya tal mahabba huyu ni Sheikh Mustafa Rajab taban ni kitu gani kingine ambacho ulikisoma kwa Sheikh Mustafa bin Rajab Sheikh Mustafa baada ya Qur'an kafungua kasoma izabiati za qadiria ikitoa ile furudhat rabbaniya hizi malaqib hizi fadhi kutoka kwake na ilmu kama paka kufia riadha baadhi ya kitabu chako cha kwanza kusoma katika ilmu ni irshadu muslim irshadu muslim kwa jina maarufu babu babu na mashaallah baadaye baada ya irshadul muslimin kasoma nikaishia kasoma safinatun naja alafu safinatus sala ndio alafu nikaja hidayatul asfal inshaallah ndio kasoma dura albahia ndio wa sheikh huyu kasoma salati jamia kwa shekhe huyu. Tukashia Riyadh al-Badia. Tunatoka Morogoro na kwenda Kilosa. Kwa hiyo katika mlolongo wa vitabu vyako maanake kwamba vitabu sita umesoma kwa Sheikh Mustafa bin Rajab ambapo pia hakikatan ni msingi wa ilmu. Kitabu Irshadul Muslimin, Safinatun Naja, wa Safinatus Sala, Hidayatul Atfal, دوران البهية رسالة الجامعة رياضة البديعة وقوم قالوا لكوكي وفاتا وزكاة كوسومان وقوم تبويل نقوانا فاتا وسبب سيكوانا أهلا نقوانا بيبا مزيكو كمانا كتواني لكن كتوفيقا نعزمه سبحانه يالي نوفدشا نفهم فيما نمويزا ويتتيا katika jamani pale pamoja nimeshindwa irab katika hivi vitabu vyako sita unacho kitabu chochote katika vitabu ulivyokuwa ukisomea zamani yani ile copy yako original ile uliokuwa umesomea kwa Sheikh Mustafa unayo nasikitika kuna kabati yangu vitabu vingi niliharibiwa haya na watoto nilikuwa nataka nione hii irshadul muslimin na jinsi ulivyokuwa unaiandikia pia ile mishkeli na nyaibu kwa sababu alikuwa anaandika ovyo kiasi
Kanistira. Nilikuwa nataka nione pale babu ma ya itiba'i ilmi wa fadli ulama. Nione pale kuanzia babu mpaka huko wa fadli ulama jinsi ulivyoandika. Nafikiri ulikuwa unaandika babu mlango. Sababu sikufanya hivyo. Sikufanya. Ehe. Kwa anaandika mahali pa gumu. Masha Allah. Mahali pa gumu sana. Masha Allah. Taban. Baada ya kumaliza hapa ndipo ukatoka ukaja Dar es Salaam. Ukaja Kilosa. Ukaenda Kilosa kwanza. Haya, Kilosa kule ulikwenda kufanya jambo gani? Kilosa. Kwa nimetembelea tu kwa kaka yangu na kujaribu kujitoa pale nyumbani nisha kwa mtu mzima sasa. Naelekea kwenye mtu mzima katafute maisha na wale waliendelea sana hiyo. No, okay. Kule Kilosa ulipata bahati ya kupata shekhe ukasoma kwake? Sipata, nilikuwa na wana mashekhe wengi. Lakini taufiki hakuniwezesha kuwasoma. Taufiki pata hata shekhe mmoja ambapo si kama nilikuwa spend lakini tawafiki haikuwezesha kabisa. Tusafiri tuje Dar es Salaam. Naam, tukenda sasa. Ah, umefika Dar es Salaam. Naam. Ukiwa na umri wa miaka mingapi? Niko na umri wa miaka 13 kama ilikuwa. Miaka 13. Ulipofika Dar es Salaam nikafikia kwa Kinondoni kwa shemeji yangu ambaye aliwa dada yangu Gabi. Mwana Aisha ambaye nikutajia hapo. Kinondoni kota. Kinondoni kwa kufanya kazi ziara ya habari. Kia kule. Na mara moja nikimsikia sana Sheikh Suleiman Muhunzi. Katika radio nilikuwa naumia sana nikiwa kijijini na Qur'ani kasoma. Basi kuja tu ikawa ni jirani yetu pale Kinondoni. Basi kaji tosa kwenye darasa lake Sheikh Suleiman Muhunzi. Taban. Kwa ulipofika hapa Dar es Salaam ukajitosa sasa na safari yako ile ya kutafuta ilmu. Ukaanza na Sheikh Suleiman Muhunzi. Haya, kitabu cha kwanza. Akaanzisha Hidayatul Mustafidi. Hidayatul Mustafidi fi ahkami at-tajwid. Ndio. Akajisomesha ile. Paka tukamaliza. Na ingine kalisoma kitabu kinaitwa Hayatul Islam. Akalisomesha na Qur'an tafsir. Kuanzia juzi ya ama tukaishia tabaraka Mungu wa ala kulli shay'in qadir. Suratul Mulk. Hapo ndio shekhe akatutoka hapa Tanzania tena akaenda safari zake Burundi huko. Sheikh Suleiman Muhunzi akaenda nje ya Tanzania. Taban. Mashekhe ambao uliwahi kuwasoma sasa ukiwa hapa Dar es Salaam walikuwa ni mashekhe gani? Baada ya hapo mkanjalia nikapata makazi Temeke. Kupata makazi. Kwa hiyo nikaa soma kwa shekhe Juma Abdallah Nyumba. Juma Abdallah Nyumba. Huyo alikuwa ni kati khalifa wa makhalifa wakubwa wa Sheikh Hassan Bakari. Wakisha mimi mkuta anashikia na shekhe Kuyogole, Muhiddini Ali Kuyogole. Baba yake Sheikh Ali Muhiddini Kuyogole, baba yake. Baba yake. Ndiyo. Ali nikaa. Weka kambi. Na nyumba kwa maana kwamba tayari ulikuwa Uballah. Nyumba. Kwa pali msikiti wa Wailesi. Ule nasema nimelelewa na kina shekhe. Kimalezi maana yake umelelewa pale Wailesi. Wale ndio makhalifa. Shekhe ya nyumba ndio katika makhalifa wa Sheikh Hassan Bakari. Na walikuwa ndio. Kwa hiyo changanyika nao na Sheikh Ali tukuwa sote sana. Sheikh Hassan Bakari huyu naye alikuwa ni katika mahalifu wa Qadiria. Na mkubwa ndio kamwachia kijiwe shekhe.
Sheikh Muhyiddin ibn Ali kwa yule baba Sheikh Ali. Abdullah kileko pale. Liko maarufu, maarufu, mashaallah. Mashaallah. Kwa hiyo wewe ulidiriki zama za kabla ya Sheikh Muhyiddin ambaye ni babu, sisi tunakuta babu yule kabla ya Sheikh, kabla ya Sheikh. Kabla ya Sheikh Hassan Bakari manana. Baada ya Sheikh Hassan Bakari. Baada ya Sheikh Hassan Bakari akamu akamu utawi Sheikh Muhyiddin Sheikh. Nani? Muhyiddin ibn Ali mkoyogole. Mkoyogole. Ibn Ali akiwa akishikiana na Sheikh. Tafadhali sawa. Ah. Wapi sehemu nyingine katika sehemu ambazo ulikuwa unakwenda kupata maarifa kuchimba hili? Labda kwanza nikuambie hapa ni soma robo. Nikasoma na taalimu. Labda kwa Sheikh Hassan Bakari, kwa Sheikh, kwa Sheikh Juma, kwa Sheikh Juma bin Abdullah Nyumba. Ulisoma robo, ukasoma na taalimu. Na alikuwa ananipenda sana Sheikh. Ndio swali. Dalili gani? Ndio. Sema. Unaniuliza? Shakuuliza hilo. Dalili. Alikuwa Sheikh. Mtuko. Natoka nyumbani kwake. Tunatoka msikitini kusoma. Tunapita nyumbani kwake. Ndio. Tunazungumza. Mimi na kamta Mombo, barabara mbili unavuka. Unafika nyumbani. Basi nafika mpaka nyumbani. Mashaallah. Alafu baadaye namsindikiza mpaka nyumbani kwake tena. Mashaallah. Alikuwa Sheikh rafiki yangu sana. Na hata mpango wa ndoa hii ya mama yake Abbas, yeye ndio alikuwa akaandika barua. Basi tutakuja, tutakuja. Tutakuja huko. Mashaallah. Baada ya yeye nani mwingine katika mashaa? Akaondoka dunia Sheikh. Nikahamia Manzese. Ambia Manzese. Bahati nzuri nilikuwa nakwenda Markaz. Wakati fulani. Markaz gani? Markaz Islam cha Ng'ombe. Mashaallah. Pale mukaddimati. Ni mukaddima. Tahadhiri mutaqaddim. Nilishiriki akisomesha Sheikh Osman. Usmani Omar Kiloko. Omar Nyamara hapa naweza ninafahamu. Namfahamu. Kwa hiyo wewe ni min abnai al-Azhar al-Sharif. La. Ya abnai Sheikh Usman. Mane nikata pale. Kullu man ta'allama fi al-markaz inshallah na'tabiruhu annahu min abnai al-Azhar al-Sharif. Wa anta min abnai al-Azhar al-Sharif. Sahih. Ya bakhta. Masha Allah. Leo katika nimeanza kukutana na wale wale miongoni mwa waliopita al-Markaz al-Islamia cha Ng'ombe. Markaz al-Islamia cha Ng'ombe ni moja katika vyuo vikongwe kabisa hapa Dar es Salaam na hapa Tanzania, na ndio sehemu ambayo tulipata hata fursa nasi ya kutoka nje ya mji huu na nchi hii ya Tanzania. Tukaenda huko al-Azhar al-Sharif kupitia hapo. Sasa naweza nika chomekea baadhi ya maswali kwa sababu Sheikh min baladiyati. Yaani Sheikh yani ni miongoni mwa wale ambao waliopita Markaz. Kwa hiyo naweza nikamuuliza baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na Markaz kwa sababu Markaz ya zamani sio Markaz ya leo. Ndugu mtazamaji wa Al-Amin TV, endelea kufuatilia historia ya Sheikh na imani mengi utajifunza kupitia haya ambayo tunayoyazungumza. Ehe, ukawa umepita pale Markaz. Lakini Sheikh alikuwa anasisha pale. Baada ya darasa. Darasa kwenye. Miti ilikuwepo? Kipindiko miti ilikuwepo? Ilikuwa bado. Miti ilikuwa michanga. Miti ilikuwa hakuna kwa sababu pale kuna darasa pale Markaz linaitwa Tahta Shajara. Ilikuwa hakuna. Basi baadaye sisi ndo tulipanda miti kaika. Yaani kuna watu walikuwa wanaingia darasani wakitoka wanakuja chini ya miti. Bayazao ilmu zao wanazipata pale Tahta Shajara. Na niongeze kidogo. Sama hizo alikuwa na mudir. Alikuwa ni Sheikh Abdul Wahid Tani Mwali. Masha Allah. Alafu baadaye akaja
Sheikh Fadhil. Ayam zaman, ayam zaman. Nimefanya niache pale baada ya Sheikh Othman kuniambia njoo nyumbani hapa kusoma. Basi nikawa sasa nakwenda nyumbani kwake. Na kule ndio nikaanza kusoma. Kipindi hiko markazi ilikuwa na madarasa mangapi? Mlikuwa mnasoma mpaka mara gani? Ilikuwa inaanza tahadhiri mubtada. Ehe. Halafu Goya, alafu tahdhir, alafu kuna alif. Ilikuwa inaanza hiyo. Alafu kutoka hapo mtu anayefaa anakuja. Waarabu wamesha kusema hadha yanfa, hadha yanfa. Anaingia ulula. Idadi. Idadi. Ilikuwa mpango wa wakati wangu. Haijaongezeka. Baada ya kutoka mimi, ikaongezeka chini kwa. Haingia tahadhiri mubtada mpaka kuna madrasa imetengenezwa huku nyuma. Atokewe. Kwa hiyo hii madrasa ya huku nyuma ilikuwa bado haijatengenezwa. Sasa sisi ambao tume hiyo ulikuwa ni mwaka gani? Kama sikosei ile ilikuwa 78. 5 mpaka 76 kama sikosei. Sisi tulokuja tulokwenda miaka ya 2000 hapa. Sasa tumekuta kuna alif, kuna alifu, kuna ba, kuna jim, kuna mutaqaddim, kisha baadaye ndo naingia awal i'dadi, thani i'dadi, thani i'dadi na thanawi. Hii naona waliona kwamba watu hawaelewi. Kwa waliona wanze chini kabisa nadhani. Sheikh Othman Kiroko akakuchukua tuendelee. Kadumu kule Hassan Misri. Soma sana. Sharh ya Mulhat al-Iraq. Tuhfat al-Ahbar. Masail al-Nahw. Ile masailia. Labda nikupe kidogo historia. Bismillah. Katika maisha yangu hakuna mtu alikuwa anachukia Nahw kama mimi. Maisha yangu yote. Lakini siko roho mbaya. Wania nzuri kabisa. Watu wakiniambia kwamba Nahw kusema Nahw utakuwa huna adabu. Na mimi neno kukosa adabu katika moyo wangu niliudhi sana. Sallu ala nabi. Allahumma salli alayhi. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikienda. Hata siku moja nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Khatib. Katika wanafunzi wa shekhe pekee kwa maarufu. Shehe kwa Nahw. Tandika maarufu. Tuka bandarini kazini kwake na mimi tuka bandarini kazini kwao. Saa 4 za usiku tumekutana. Tukaanza kusoma bana. Tumesoma nini mbona? Tumesoma kwa tajwidi. Na nini vipi? Na umesoma kaza msije soma. Soma na hako Sheikh Hamdan. Kwa sababu tukuta mnasema na waitu. So muhadi. Moyo kanigonga. Amin kanachangia kulaumu. Kasa kumwambia kosa nini hapo atakuwa mpumbavu. Nikaazimia wakati ule nianze kusoma. Maana nikiangalia so muhadi kosa sioni. Basi wallahi. Tupo nyumbani nikaoga. Nikaenda nyumbani kwake. Ya hasi. Tukaanza na sala. Kitabu chako cha kwanza kusoma Nahw ni kitabu gani? Yule bahati nzuri aliniandikia. Mashaallah. Ni Nahw ya Markaz. Aliniandikia ni nani? Alafu tena nika baada kufahamu kidogo nikaingia Jurmi. Baada ya Jurmi bahati nzuri rafiki yangu Sheikh Ali siku hizo bado vijana wote. Akisoma kwa Sheikh Emil. Kanianzisha Mulhat al-Iraq. Akanianzisha na ilmu sarf. Ambapo amsilatu jadid. Nikaanza kufunguka sasa. Sasa ikawa tunagawana. Mie namsomesha tajwid, maanake alikuwa anasoma kwa Qurani tu. Lakini hukumu alikuwa hapa. Na wewe ulibahatika kupata ili somo la Qurani? Hapana, sikubahatika. Nilipenda sana, lakini sikubahatika. Lakini ahkam, alhamdulillah. Nikurudisha nyuma? Nirudishe.
baba yako alikuwa anapenda wanawazuoni. Allah. Ila yeye hakuwa mwanawazuoni. Mashaallah. Baadaye akatokea mtoto wake Sheikh Hamdani bin Aidi. Kwa nani? Mwanachuoni. Wewe ulikuwa unapenda Qur'an lakini hukuweza Qur'an. Mm-hmm. Lakini unakuwa unajua ahkamu za Qur'an. Alhamdulillah. Si sana lakini. Angalia Mungu alivyokupa bahati. Mungu kakujalia kizazi chako kinawastarehesha watu wa Dar es Salaam. Allah jazakallah khair. Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yetu. Amin. Al-akh Abbas ibn Hamdan. Hakuna asiyemfahamu kwa Dar es Salaam hii. Alhamdulillah. Kwa sauti yake nzuri. Pale alipokuwa akianzisha imma kasaidi za tariqa. Au akisoma maulid barazani. Usihuzunike kwa kutofahamu ile kutokuwa na ile sauti ya Qur'an. Hata kuna kijana wako mmoja anaitwa Muhammad alikuwa anasoma tajwidi kaacha akakimbia. Ni huko haa. Haikuwa bahati yake. Ala kulli hal. Mhm. Kuna shekhe mwingine ili tupame hapo. Baada ya kuondoka shekhe. Usmani Allahu anhu. Nika ungana na baada ya shekhe Siraj ibn Yasin. Ambaye kwa wapi? Akiwa kule. Sisi kwa sisi. Ndiyo. Kule. Kasoma ilmu. Yaswari. Hati makusudi. Ini kamaliza. Kasoma na ulughul maram. Yasi. Katoka tihani. Shekhe akaniambia. Darasa basi. Sababu ambazo anajua yeye mwenyewe. Tabaan, sasa swali langu ambalo nataka kuuliza, kitabu chako cha mwisho kabisa ukisoma kilikuwa kitabu gani? Kitabu chako cha kwanza ilikuwa ni Irshadul Muslimin. Nataka kitabu chako cha mwisho kusoma kilikuwa kitabu gani? Kitabu changu cha mwisho kusoma nikiwa namaliza masomo na kusimama. Baada hapo ndoka shekhe. Liko bulughul maram. Kabla hiyo tunganishe kwanza tumalize mashekhe. Nasema tumalize mashekhe inshallah. Baada mtihani ule yani kwa jali ya kalichunga. Kakutana Sheikh Mahmud. Sheikh wangu. Haji Ramadhani. Mlezi kalipeleka kule kwa ajili ya kutumika. Lakini Sheikh akaamua siku moja. Akaangalia akaona mimi nina hapo lakini lugha sina. Sheikh Mahmud kipengule. Kanilazimisha nataka usome. Sheikh Mahmud kipengule. Naam, nataka usome. Ya kitabu hiki kaifa aktubu. Ambapo vilelo katika serikali ya Zanzibar wakati wa koloni. Ndiyo. Kutoka Beirut. Hata lughati al-asriya. Kaifa aktub kitabu. Kwa hiyo. Hiyo nakala nazo ndani. Kwa kile akanimalizia na tatu, akanisomesha na Qiraatu Rashidi juzu nne. Akanisomesha na Mutalaat al-Arabiyya juzu nne. Kwa Sheikh aliondoka dunia. Sheikh Simba aliondoka, akanipeleka Sheikh Nedi, Sheikh Al-Bukhari Junaidi. Sheikh Kipengule alifariki. Alifariki na. Naomba nikuulize kitu kabla hatujakwenda kwa Sheikh Junaidi. Sheikh Pingule huyu nimepata historia yake. Mmoja katika wanafunzi wake ambaye nilipata bahati ya kuzungumza naye anaitwa Sheikh Wesu Kibosha mzee. Tulikuwa sote. Mlikuwa nyote sote. Bali yeye alikuwa anakuja baadhi ya siku lakini alikuwa ni mtu wa permanent pale. Sawa. Kuna mwingiliano gani
baina ya Sheikh Mahmoud Kipengule na Sheikh Sheikh rahmatullahi alayhi alikuwa mufti alikuwa mufti kipindi hiko Sheikh ambaye alipata hata matatizo baadaye akarudi Zanzibar na mkusudia Sheikh Hassan ibn Amir Sheikh Hassan ibn Amir al-Shirazi rahmatullahi alayhi alikuwa na mahusiano yao ni mtu na mjomba wake mtu na mjomba wote wana wote watu wa Makunduchi wote walikuwa ni watu wa Makunduchi na mtu na mjomba wake hayo ni mahusiano makubwa ndugu hasa Sheikh Mahmoud Kipengule alisoma wapi Sheikh Mahmoud Kipengule alisoma Zanzibar alisoma Zanzibar wakati wa utawala wa Arabu wakati wa utawala wa Arabu akasoma kule na akafanya interview ya kwenda Madina interview anasema ilikuwa wakati ule wale wanapa kitabu kina Fataha wala Kasri kwa ya mishito wa Arabu ya akafaa kujua hile alikarisoma alifika mpaka anatunga vitabu Ah. Sheikh Mahmoud Kipengule. Na nimesikia kwamba yuko Magomeni wewe. Naam. Magomeni mtaga. Na leo nimetoka hapo kwenye mtaa. Nimezungumza sana na mama juu ya hili. Na Mungu alikuwa mwingi wa baraka. Wakati nazungumza na mama, natamza Sheikh kwamba Sheikh alikaa hapa, alikuwa anatawaza hapa na mimi nakaa hapa, na kimtawazisha bado hiyo. Inaingia simu. Unataka ulisha falibu kama bia wanaona baraka ya Sheikh. La ilaha illa Allah, mashaallah. Uongo kidani wangu ni shahidi. Bismillah, mashaallah. Wani kaona jambo hili la tawfiki kubwa. Bismillah, mashaallah. Mwenyezi Mungu awarehemu mashaallah. Amina. Na asitunyime atupe na baraka zao na fahati zenu zitujie sisi watoto wenu mashaallah. Tusiweze kuyapata yote lakini japo machache tuyapate kuongeze niongeze wakati natoka nikamwambia mama sasa nifanye fatha kwa sababu kuna mahojiano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniwezesha kujibu pasafi bismillah mashaallah akanipa nini ubu kusema tabarakani Masha Allah. Umbanda ya tasbih. Na mimi inabidi niupate. Hapana shaka. Asante. Shukrani jazakallahu khair. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu watazamaji wa Alamin TV, leo tupo kwa Sheikh Hamdan ibn Eid Magodeka. Hii ni silsila yetu ya kuwatembelea mashehe katika mji wetu wa Dar es Salaam na kupata historia zao kutoka katika vinywa vyao. Tulianza na baadhi ya mashehe mkitaka kuzifuatilia historia zao fuatilieni kupitia Al-Amin TV katika YouTube channel tulifanya mahojiano na kadhi wa Tanzania Sheikh Abdullah Nyasi tukafanya mahojiano na fadhila tu Sheikh Wesu mzee Kibosha tukafanya mahojiano na Sheikh Adam Ahmad Abdullah na leo tuko kwa Sheikh Hamdani Mengi utayapata kupitia wazee wetu hawa. Utajifunza mengi sana. Wazee wetu hawa wana siri kubwa sana, wana mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyapata kwa sababu tunawakimbia. Basi Mwenyezi Mungu ajalie kupitia vipindi hivi basi tuwe tunapata pata kidogo kwa ajili ya safari yetu ambayo hatuijui mwisho wake. Baada kutoka kwa Sheikh Kipengule ukaenda kwa Sharif Junaid. Binedi akanyosha tena kusoma Roma. Na kukua mbishi? Sikuwa mbishi. Kini muda msimrefu. Na alinipenda, kupeo kunipenda. Masha Allah. Masha Allah. Sikuwa mamuli tena hakuna asiojua kwa mbishi ya mamuli alinipenda. Lakini sikhe, Binedi nae alinipenda, kupeo kunipenda. Nitake dalili. Nitake dalili. Maisikiliza dalili. Aliumwa wakati fulani. Akalazwa msasani. Basi nikaenda kumkagua. Muda kama huu. Ndiyo. Kumkuta kitandani.
kutaka. Kusumza, hatimaye kapresha, kamifanya fata. Kasema, shekha muhali mimi kufanya fata. Kasema, fanya fata. Kwa hiyo ame shekha, Mahmud, shekha, Abdul Qadir, toka umimacho na kutu Islamu. Mbele yake hafanyi fata mtu yoyote shekhe yoyote wala hasalishi swala maiti mbele yake jambo hilo nimeona zito kasema blani fanyi fata wallahi sina budi ndio Mola tusameka nikafanya fata baadaye kafanya dua kafanya dua kutoka pale taabani ya mzigo mzito kama ule asasubuhi kwenda nisa mzee wako ajambo toka jana ile kaondoka bismillah allahumma salli wa barik ala hospitali hospitali bismillah mashallah basi haitoshi akaja tena akamrudia ugonjwa kafa kwa au nyingine na kwenda kwa ile na dalili nyingine kwamba alipenda baada ya kuondoka dunia tukamzika baada ya kumzika mmoja tukwenda na Sheikh Al-Haji Simba akaja Sheikh Ibrahim Mohsen Al-Bukhari nikomeleza mpakasa nadhani unafahamu au utamfahamu sana akasema nimehusiwa na Sheikh kwamba fimbo hizi mbili Sheikh Simba sema hakuniambia hii ya nani lakini mmoja ya Hamdani mmoja ya Sheikh subhanallah fimbo na mpaka sasa haitoshi kwa hiyo ni mahaba mahaba makubwa sana iko mpaka sasa hivi kama unataka labda nikuletee hapa pati kuiona shaka yangu ni moja tu huenda na mimi nikataka upendo ule ugeuke uje kwangu naomba fimbo ya Sharif Junaid mwalimu wako uniachie mimi sasa hapo ndo ninapoogopa hapo alafu watu na wao wakaja wakasema na sisi tunaitaka ile fimbo kawaambia kama yule sahaba mmoja mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia mtume niombee pepo akamwambia alikuwa Okasha na wala ambaye Okasha umepata pepo wewe Allah msinambari akatokea sahaba mwingine akasema ya rasulullah na mimi sema sabaka kwa Okasha Allah Okasha amekutangulia sasa hiyo fimbo nikiona naweza nkagombana na watu lakini sasa nitaacha kuiona kwa hatari hiyo kifaya tani utaamua wewe fimbo hiyo achukue nani haya Sheikh Hamdani swali lingine uliwahi kusafiri kiilmu ukiacha safari zako hizo za kutoka Morogoro ukaja Kilosa ukaja Dar es Salaam kuna safari nyingine za kiilmu unazozikumbuka? Naam nakumbuka. Baada ya kuondoka Sheikh Al-Qadnedi nikajikuta sina yatima. Nikamwomba idhini Sheikh Simba anipe ruhusa nikasemeza hatiba. Alimchagua Sheikh kumsoma. Sheikh Simba ni nani huyo? Sheikh Al-Qadnedi Simba ndio Sheikh wetu mlezi tuendelea na Sheikh Al-Qadnedi Simba. Sheikh Dani anaitwa Sheikh Haji Ramadan bin Simba. Sheikh Haji Ramadan bin Simba. Ndio. Maarufu watu wanajua inatokana na Sheikh Wesu wa Allah. Mashaallah. Kaji Sheikh Muhammad bin Karim, Sheikh Zaa Muhammad, Sheikh Sneib bin Juma, kutoka Zanzibar, yeye ndiye kaita kwetu. Tabaa. Sheikh Ismail. Sheikh Yuni Sheikh al-Tariqa. Sheikh al-Tariqa. Murabbi. Murabbi. Mashaallah. Haya. Unatoka Dar es Salaam baada ya kuwa yatima mnyonge umefiliwa na shekhe wako murabbi wako anakuelekeza uende kwa nani Zanzibar shekhe ali habib ali kombo mashaallah ni pale kimya kama miwili iliyopita mashaallah kwa shekhe ali habib kombo ni mmoja katika wanazuoni wakubwa na mmoja katika wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani sasa ndio huyu mkubwa kabisa alikuwa ni mmoja katika mashehe bismillah mashaallah katika tafsiri ya Qur'ani ulidumu naye Sheikh Ali Habib Kombo kwa muda gani kama miaka miwili
Ulipokuwa kwake ulijifunza nini na nini? Ya kwanza kabisa. Nikajifunza elimu ya balagha. Kitabu kinaitwa Jawharul Maknun. Jawharul Maknun. Upo ala. Ala arba ala salasati kuna kitu kama hiyo. Nikajifunza. Na kupata sherehe yake. Alafu kupata sherehe yake. Kawa alhamdulillah sikufahamu. Ndugu watazamaji, hasa vijana, katika jambo ambalo na leo linaniacha hoi kidogo, nawaibia vijana wenzangu. Sheikh Hamdani anakumbuka mpaka vitabu vile ambavyo walivyokuwa kivisoma kwa waalimu zake. Leo ukiulizwa wewe kijana kitabu ulichosoma mwaka 2005 ulichosoma 2015 unaanza kusoma sijui kitabu gani kile. Sheikh Hamdani anakumbuka vitabu alivyovisoma miaka, yani ya bahta ya natamani angenifungulia kabati lake nione vile vitabu, tena vitabu vyenyewe wanasema nini, ile tabaa ya Hindi ile. Bado vile vitabu vyenye Beirut ni na nini ilikuwa makatib bado hizi hazija. Hala kulli hali, Sheikh Hamdani, Zanzibar ulikuwa ni mji wa wanawazuoni, hasa kipindi chenu ulikuwa na wanawazuoni wengi sana. Ukiacha Sheikh Ali Habib Kombo, ni Sheikh gani mwingine ulimdiriki na ukawa umemsoma au kumsikiliza? Tayib Sheikh mwingine Sheikh Muhammad. Huyu alikuwa anafanya kazi zamani Radio Qahira. Sauti ya Qahira. Lakini niki na siku moja tu alinipenda sana. Lakini grupu lake alikuwa tayari endelea darasa pale. Kama na dumu tu kusoma kwa shekhe. Baadaye kuja shekhe mmoja Hussein kutoka Misri. Alikuwa anasoma sisi kwa ajili ya kwenda kusoma Ibn al-Aqil. Akasoma mjalada miwili. Kwa hiyo nimeishia katikati yule bwana akasafiria kando. Na akanisaidia sana alhamdulillah kama sana. Mashaallah. Haya, nakupa fursa sasa ya kuwakumbuka mashehe ambao pengine hatujapata nafasi ya kuwazungumza. Hapa kuna shehe yoyote unayemkumbuka? Ulikuwa ukimpenda kumsikiliza darasa zake? Mmoja katika shehe nilipenda. Shehe mmoja maarufu kwa Yusuf Bin Mamba. Yusuf Mamba. Lakini yeye akisema sio Mamba, Mamba. Akawanyosha watu sio Mamba. Yusuf Bin Mamba. Ndio. Huyu nilimpenda sana kwa sababu alikuwa ni mtu rafiki sana wa Sheikh wangu Sheikh Fineyi Ramadhan, alikuwa katika mudi wake khalifa wake. Masha Allah. Basi alinipenda pia na yeye. Alikuwa tukikaa kama kitumbini pale. Anahifadhi Qur'an. Mimi namshikia kitabu ili nipate kumwangalia je. Ameruka aya au alifanya hayo. Na yeye atabaruka kidogo. Atabaruka na yeye kitabu cha mtu sali. Nimejifunza neno moja lakini nimesaidia sana katika mtu sali. Aliposema, alifundisha ile al-niyat qasdu fi'l مختارنا بفعله وان ترخى فهي عزم لا نيه ان ترخى بمبنيه قصد الشيء مختارنا بفعله وان ترخى كما تشيلوا سو نيه بل هي عزم كويو ليو حابين نسمع نيه توكل من خواك الى سو نيه عزم نمبويل كان لك تبقى كتو كبوا واك نسمع هيدي ala baka ndo kalbi. Mashaallah. Mwenyezi Mungu awarahamu. Abdullah. Umenifahamu zuri.
na mengi nataka kuyafahamu. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Sheikh Hamdan. Ulikuwa na matamanio ya kutoka nje ya Tanzania, lakini Mungu hajakujalia kutoka Tanzania. Na hiyo ndio kwa azma yangu toka utotoni kule. Kwenda ni hasa. Nilikusudia hasa ni kwenda kule Misri, nilikuwa nikusudia. Ulikuwa unaipenda Misri. Na ndio maana nilikuwa na doa ya Marcus. Pata nafasi lakini Mungu hakutaka. Na hata babangu mdogo alikuwa tajiri sana. Aliweka azma kwamba anipeleke Dam nikasoma. Mna imani kwamba ndoto zako zote zitatimia. Alhamdulillah. Wako katika silsila yako, katika cheni yako. Watakwenda Misri. Amina. Na watakuwa madoktori kabisa. Mashaallah. Lakini fakhrun alayk. Alhamdulillah. Kabla hawajakwenda hawa wajukuu mwanao Ghalib Naso. Mashaallah. Kashakwenda Misri. Barakallah. Najifakharisha na mzee wangu. Alhamdulillah. Sheikh ambaye nazungumza naye Sheikh Hamdan ni mmoja katika marafiki wakubwa wa marehemu baba yangu ambaye alikuwa akiitwa Sheikh Nasr ibn Amran Monero, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa hiyo leo baba alikuwa anatamani aende Misri, mwanae nimekwenda. Alhamdulillah. Kwa hiyo ile jekejeke lako litoke katika moyo wako. Amin. Na watakwenda wengine kwa sababu safari zetu zote sisi za kielimu sababu ni nyinyi wazee wetu. Leo wazee wetu msingekuwa mnawapenda wanawazuoni. Msingekuwa mnapenda elimu. Mimi na imani kwamba sisi watoto wenu pengine sasa hivi Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda. Sisi tungekuwa wapi? Sisi tungekuwa tunapiga sisemi. Asante sana. Sheikh Hamdan. Tumezungumza sana hapa kwa kirefu katika masala ya elimu yako, safari zako. Sasa tunaingia katika maisha yako ya ndoa. Mwaka gani Mungu alikujalia kuoa? Mwaka 74. Mwaka 74. Ndio ndoa yako ya kwanza kabisa. Nikaa hapa, kaita baba kwa kali. Lazima nirudi nyumbani nikaoa. Barua kali kutoka kwa nani? Kwa wazazi, kwa baba mzazi. Mimi sikuweza kumpinga. Mzee. Nilikuwa siwezi hilo kulakana wakati. Ulikuwa na umri gani? Umri wa miaka kama 20, wastani miaka 20. Barua kaiandika baba akakwambia kali. Wala tuitaki kuijua ukali wake, lakini mashallah ni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliwajalia wazee wetu. Yaani mlikuwa mnafuata zile amri za wazee, miongozo ya wazee. Mwaka 74 ndoa yako ya kwanza. Mungu amekujalia kupata watoto wangapi? 75. Tarehe 22 siku ya Jumapili. Anazaliwa mtoto wangu wa kwanza. Idi. Mashallah. Bahati nzuri. Ana siku ile kwa Ocean Road. Mzee kaingia tu kwa Islam usiku. Asubuhi anaambiwa kuna mtoto. Akamwita mwenyewe atakuwa ni Idi jina lake. Mashallah. Na nina imani furaha yake sasa pale ilizidia pale. Sana. Ulikuwa unataka kumchelewesha tu na mimi nataka wajukuu wa kucheza nao. Mwenyezi Mungu amekujalia kupata watoto wangapi mpaka sasa? Mpaka sasa watoto jumla wanafikia 25. 25. Akiwa na Abbas. Mwenyezi Mungu awalinde watoto wao. Amin ya Rabba. Wako wameshaondoka dunia. Wako wale hai. Lakini Mungu amekujalia kupata watoto 25. Mashallah. Haya. Katika hawa 25 wangapi wako hai? Pengine kwa haraka haraka itakuwa gumu. Lakini kuna wengine wako hai na wengine wametangulia. Mwenyezi Mungu na waweke makazi ya roho wa mema. Katika miongoni mwa waliotangulia ni ndugu yetu, sahibi yetu, rafiki yetu Sheikh Abbas ibn Hamdani. Mwenyezi Mungu amrehemu. Amin. Katika watoto wako hawa 25.
wapo ambao waliofuata nyayo za wamefuata nyayo zangu akiwapo kaka yao lakini nitakufia tu nafikia kama wengine nimepata nyayo za Hassan Abasi Abdulasifu yuko jilani wana pambana yuko Umar hao wote nashukuru alhamdulillah kwa nikuwaza alhamdulillah yani kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa maana kwamba vitabu hivi wala havitouzwa mashaallah vitabu vitakuwa katika dhamana ya watoto watoto hawa 25 wapo watoto wa wanawake wapo wanawake na wao wamepita njia hizi ambazo baba wao wamepita. Na mmoja hapo Mkhtar Abbas kaitwa sana anaweza kukaa mahala popote na akaendesha dini bila shaka yoyote. Kuna haja la Min TV imeone, kwa sababu katika vitu ambavyo leo ni masikitiko makubwa sana, wanawake wa Tanzania, wanawake wa Tanzania yani katika masuala ya dini wamewekwa, tumeima wamewekwa nyuma au tumewaweka nyuma. Kuna pengo kubwa sana basi huyu kama atapata nafasi anafanya vizuri sana basi lakini bahati nzuri kwa kwangu ndani mmoja zaidi kwa upande wa wa basi yeye ndio wa kwanza wao. Basi huko kwa mumewe anatusikia na ataiona hii. Anaitwa Zainab. Abi Zainab binti Hamdani anayataiona hii. Baba mashallah akakusema vizuri hapa. Sasa thibitisha haya kwamba wewe ni mmoja katika watu hazina ambao baba bismillahi mashallah akakusemea vizuri. Basi usikae tu. Toa vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia. Allahumma amin ya rabbi. Kuna swali tutarudi nyuma mbele lakini sio nikuulize hapa hapa ili tutafunga. Kalifungia. Kazi yako ya kwanza ni kazi gani kufanya? Kazi yangu ya kwanza ni kazi ya nikiwa bandarini kule. Bandarini na ushirika tuta kaitwa Tanzania Cement Corporation Cooperative ilikuwa muungano wa masimen muungano wa wachukuzi na watu wa kazi za mikono. Baba, kazi ya Dango ulianza lini? Kwa maana kwamba ile kusomesha, kwa sababu unapokuwa unasoma maana yake kwamba natufundishia mashehe, unasoma ili ujitambue, ili utambue dini yako kisha uje kuwatambulisha wengine. Kazi ya dawa ulianza lini? Nianza tu baada ya kwanza kuingia katika makazi baada ya kusisaji, baada ya muda wote kwa nasomesha. Nasoma, nasomesha. Unasoma, unasomesha. Sasa changamoto gani ulikutana nazo kipindi unasomesha? Unafanya kazi ya dawa. Kazi ya dawa. Changamoto nilipata. Watu kutoitika. Hili na sasa. Hata baadhi yao. Ndio wale hao mzani. Wakafikia kunikimbia. Na kuwa na kutafuta magrupu yao. Na walimu na mashehe. Hiyo shida tulipata. Masikitiko makubwa na huruma. Mwenyezi Mungu awajalie warudi. Amin. Madhali haya unayasema na unayasikia itakuwa ni sababu ya wao kurudi. Amin. Na changamoto gani nyingine umeipata? Changamoto nyingine. Ni za kawaida tu. Kama unafahamu. Kadi takitasuma.
Na hizo ndo changamoto za wanawazuoni, na kwa sababu nyinyi wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Leo ukimwangalia Nabiiullah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, dawa yake aliifanya kwa miaka mingapi? Mashaallah. Miaka mingi sana. Waliomuitika ni wachache. Lakini kwa miaka mingi na liwazo, lakini pia vijana wa shekhe, wanafunzi wa shekhe, wapenzi wa shekhe, msimnyongeshe shekhe katika ulinganio wake. Shekhe anatamani aone wale wote ambao kawafikishia neno waende vile ambavyo anavotaka shekhe. Kwa hiyo msimwangushe shekhe, tusimwangushe shekhe. Kumbuka mmoja yule katika watoto wa nabii alisemaje, ni Saawi. Irkab maana akasema, Saawi la jabali ni asimuni minal mai. Agambi wala asima liyum. Sunnatullahi kada khaya fi muqam. Kwa hiyo tajili sunnatullahi sabti. Watoto shikeni haya. Hapo nilikuwa nataka nisimame sana, lakini sisimami na pita haraka haraka kwa sababu miongoni mwa watoto na mimi. Pengine na mimi ndo miongoni mwa wale walio kimbia kimbia. Sheikh Hamdan, katika ujana wako ulikuwa unapenda kufanya mambo gani? Katika ujana wako sana kufanya mambo ya khairat. Kusoma. Kusomesha. Mambo ya khairat, kusoma, kusomesha, na kunasihi. Kwa mambo haya. Sama. Cut. Na mambo gani ulikuwa hupendi ulipokuwa kijana? Mambo ambayo nasipendi. Mambo ya tawaisha. Kwa sababu good luck. Kwa hiyo pengine nafsi yangu nasikupendelea hapana mtu. Tayeb. Katika wanafunzi wako wakubwa unaowakumbuka, nani na nani? Kwa wanafunzi wangu wakubwa na wakumbuka. Ali Siraji wawe. Kio. Alikuwa anawapenda. Hata watoto wangu. Wakanyuma. Kwanza akaitwa Saif. Mashaallah. Mungu amhifadhi. Lakini huyo mashaallah. Wakanikimbia kwa nguvu zote. Akaondoka na kundi. Meishi naye miaka kumi ya. Na Mansudi kutoka Kilwa. Letewa na baba yake Sheikh Sudi. Kaa naye miaka kumi. Kwanza huyu wa kwanza Sheikh Saif, Maalim Saif, popote alipo atakusikia na atakuona shekhe anakupenda. Shekhe anakupenda. Na huu ndo ulezi. Mimi nakupendeni wazee wangu kwamba yani ile wazee mnasubiria mengi sana kutoka kwa watoto wenu. Mnasubiria mengi sana. Na wallahi Mwenyezi Mungu awalipe malipo yaliyo makubwa sana. Yaani mnatulea kisha tunawapa makero, na tulishawapa makero tukiwa wadogo, lakini mnatuvumilia. Na mnaendelea kutuombea dua. Maalim Siraji popote ulipo, shekhe anakupenda. Maalim Saif, shekhe anakupenda. Na amelidhihirisha hapa wanafunzi wake wakubwa kakutaja wewe. Shika njia za shekhe. Shekhe huyu hapa bado yupo. Popote ulipo njoo kwa shekhe, pate fatha na kabuli ya mambo yako yafunguke. Naam. Na mwingine kutoka Kilwa. Mwingine kutoka Kilwa Suleiman. Suleiman. Na pia. Akalikimbia.
lakini alhamdulillah hivi sasa nashukuru karuni naye katika kila jambo hata juzi hapa akaja na wanangu wake wamepeleka sahaba mashaallah Suleiman Baso mashaallah na Ismail mashaallah. Silsila yake itakuwa ni ndefu sana, tutosheke na hao wawili. Katika maisha yako ulikuwa unatamani kukusanya kitabu au kutunga kitabu na Mungu akawa amekujalia kutunga kitabu chochote? Bahati mbaya. Sijaa hilo. Sijafanya. Ya kwamba wakati wote ndio kwa sababu kwanza nisome. Sikufanya haraka hiyo. Kwa elimu yangu. Nikaona nikijaribu kufanya kitabu naweza kujaribisha. Lakini sasa watoto wenu sisi wa haraka kutengeneza vitabu. Na nasikitika. Nasikitika, lakini wako baadhi ya watoto wangu. Nawajua, usiwataje jina. Wa kwanza, au ngoja tutaje, wa kwanza Ghalibu, leo utasikia na kitabu chake, wa pili Abdul Latif. Sallu ala nabi. Tuna vitabu vyetu na sisi tushaanza kukusanya. Tuombee dua, tuombeeni dua, tuombeeni dua wazee kubwa, tuombeeni dua Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale mazuri ambayo wazee mliyatamani na sisi tuyafanya. Sheikh Abdul, haya mambo gani makubwa ambayo ulitamani kufanya lakini Mungu hajakudirikisha kuyafanya? Yaani ndoto zako. Ndoto zangu ulikuwa unataka ufanye nini? Ndoto zangu ni salaji. Ila uyai. Tamani itanuke zaidi hapa. Hii zawia tulokuwa nayo. Kali ya Said Abukali. Ili mambo ya Said Abukali yale yatanuke. Hii ulikuwa ukitamani kuyafanya Sheikh, na Mwenyezi Mungu aje kuwafikisha kuyafanya. Mambo nikitamani kuyafanya ni kunampenda zawia hii ya Said Abdul Qadir, ambapo sasa hivi nafanya mambo nitaji ipanuke, ipate iwe ipanukiwe na madrasa iwe na walimu katika fani hii ili pata ndani yake. Naamini hii fani ya ulezi ndani yake mna kila kitu. Ilmu zote zimu. Kwa nitaraji ingipanuka hii. Basi hamu yangu ikuwa imefikia mahala. Na tukienda mbali kabisa, ulikuwa ukitamania hapa tu kwa Dar es Salaam katika mji wako au hata kwa Tanzania? Hata kwa Tanzania nzima nitamani. Sikutamani nilipotoka Dar es Salaam, nitamani kwa Tanzania nzima. Bali ikiwezekana hata dunia nzima, kwa sababu Sayyid Abdul Qadir al-Qadir ameitwa Muhyiddin. Imamu الأولياء والعلماء والأصفياء. ما شاء الله. شكرا لك. أحسن جزان. شيخ حمدان ونبينا ميشيزو. إن شاء الله بات مبايا نيازمو بنيني ما توفيق يهيلو. Katika mpira wa miguu kuna timu mbili kubwa hapa Tanzania. Kuna Simba na Yanga. Unapenda timu gani? Ujana wangu mtotoni huko nyumbani nilikuwa mgonjwa, ikicheza Simba Yanga siku hizo silali. Lakini baada ya kuingia katika masuala ya elimu yote yamefutika kabisa. Naona watu kama wanahangaika tu. Hamna kabisa. Zamani ulikuwa mgonjwa kabisa wa Yanga. Wa Yanga. Lakini sasa hivi una cha Yanga wala na watu naona kama wanasumbuka tu wakihangaika naye. Mimi ushangaa hasa. Kwani nisamehewe juu ya hilo. Hilo nimekosa taufiki. Mashehe watanuia radhi na viongozi mbalimbali wa hayo. Wala watanuia radhi. La, hakuna
hakuna aibu hapo na wala hakuna kosa. Sheikh zamani alikuwa akipenda Yanga, hata mimi zamani nilikuwa nikipenda Yanga, lakini si mnaona kile mba changu sasa hivi. Yaani sasa hivi mimi bana timu inayoshinda ndio timu yangu. Mashaallah. Wala sina gele kuumiza roho. Afanya vizuri wewe ndio timu yangu, lakini kidogo Yanga naipenda. Alhamdulillah. Sheikh Hamdan. Ebeng. Unapenda siasa? Nashukuru alhamdulillah. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaninyima taufiki na hilo pia. Katika umri wako ulishawahi kugombea nafasi yoyote miongoni mwa nafasi za kisiasa, iwe chama au serikali? Sikuwahi kugombea, bali nilipokuwa kazini katika cooperative kwa sababu ilikuwa ni jumuiya ya chama ililazimika kugombea. Na hata imefikia wakati mtu kama hana kadi ya chama hana nafasi ya uongozi, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu meneja wangu aliandika barua kwenye chama kwamba huyu kwa maarifa yake tunamhitaji, hana hicho tuna. Basi nikaingizwa katika wanana halmashauri ya kile chama. Mimi ni mmoja wapo katika mashauri. Ni chama kilinikubali kwa maombi. Lakini mpaka leo nimekusa sina chochote. Ya vyama vyote pia ndugu zangu, wananchi wenzangu walisamehe kwa hilo. Si mimi bali nimekosa taufiki. Yanayofanyika Tanzania unayaona? Nayaona. Yani nataka nikuulize swali la kichokozi kidogo. Ndio, chokozi. Ile Tanzania ya zamani na ya sasa ina kuna mabadiliko yoyote ambayo unayaona? Mabadiliko yapo. Kwa sababu kaida. Maana chama ukisema ni chama au uongozi au serikali ni tamshi tu. Lakini serikali ni yule mtawala. Sasa mtawala atakuwa mtawala ndivyo atakuwa utawala. Ndio jawabu langu. Kwa hiyo mabadiliko hayakosi. Unatutamania sisi watoto wako tuwe viongozi katika serikali au tuwe katika siasa? Na dua naomba. Dua naomba sana na ruhusa natoa kwa sababu kila seksheni katika dini iwe na watu. Na katika dunia kwa sababu tupo iwe na watu. Kama kutakuwa hakuna viongozi hakuna dunia. Na kama hakuna dunia hakuna dini. Hilo naomba sana. Zako sasa kwa vijana na wapenzi wako na wanafunzi wako na wanasihi vipi au unawahusia vipi? Na wanasihi inshallah wapambane na wagombee nafasi zote za siasa. Mbali mbali. Lakini kwa sharti wawe waadilifu. Hilo nimesikika, lakini sasa tumezitaka zile nasaha za jumla na wasia wa ujumla kwa kila anayekuangalia katika wapenzi wako, watoto wako, wanafunzi wako. Nini unatuma sisi na dini ya nasaha? Mashaallah. Kwa kweli nimalizie na saa zangu za mwisho na niwe na umalisiwe na nyongeza tena hapo. Maulana Sayyid Abdul Qadir Jilani, kwa watu wanaomfahamu na wanaosoma vitabu, alikuwa ni mwana wa chuoni. Kama anasema mwenyewe, anasema kwamba sema kwamba faman fi rijalillahi nala makanati. Hii si porojo. Nani katika mawali wa Mwenyezi Mungu amefikia mahala pangu? Na mahala pengine nasema waman min ilmi ubaya
ومن من أولياء الله مثلي الله الله وما من علم والتصريف حالي الله كذا ابن رفاعي كان مني ويسلك في طريقي واشتغالي أحمد الرفاعي وأنا ودنيا زمنان لكن أنا سمع يبي alikuwa anapata nyendo zangu mimi kwa maana huyo ndio kiongozi wa ulimwengu katika wanachuoni hakuna ila Sayyid Abdul Qadir na katika mitume hakuna ila Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa mitume hakuna kupata Nabii Muhammad na wanachuoni na mawali hakuna kumpata Sayyid Abdul Qadir. Sasa nasaha yake nini wakati anaondoka dunia? Akawa mtoto wake wa kwanza ni mkubwa, kala ibnuhu Abdul Wahab. Wakati anakufa, madha amalu baadaka ya abahu, wewe ulikuwa unatisha dunia nzima inatetemeka. Sasa unaondoka, unatuacha sisi hatuna lolote na chochote, fanye nini? Na saa hii nataka izingatiwe, tusikize jawabu lake. Akasema la kufanya ili ufaulu, alaika bitakwa Allah. Basi kesimama hapo, kama mimi nipo tu. Alaika bitakwa Allah. Wala tapa na sharia. Na usiache kunashiri tariqa, usiache kunashiri utamungu. Halafu lingine, kulu hawaiji, dhaa baina alai. Kila haja akodi iweke mikono mwa Allah subhanahu wala ta'tamid ahada siwahu usabu yote. Basi nasaha yangu imekwisha, watoto wakashika na mimi naitoa ya Sayyid Abdul Qadir tuishike hiyo. Asante sana, Mungu akubariki. Stajaba Allah. Ndugu watazamaji, tulikuwa pamoja na Sheikh Hamdan bin Eid Magodeka tukipata yale ambayo yanamhusu yeye shekhe. Wallahi hatuna la kuongeza, fa jazahullahu khairan, Mwenyezi Mungu amlipe yaliokuwa ya kheri kwa muda wake na nafasi yake hii na haya makaribisho mazuri aliyotufanyia sisi. Tunamshukuru sana. Amin. Sasa kama tulivyoanza na dua, tutafunga pia na dua. Tutamuomba shekhe amalize kwa dua ili tupate kuwasilisha haya tuliyoyafanya na Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani ya mema yetu. Allahumma amin. Ya hadhrahim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Sa'il anbiya al-musallam. Adillahi salih. Ya hadhrahim musallam ya rabbi. Al-Fatiha lahum. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim. Ya karim ya rahim. Salatu alladhina الحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. آمين. اللهم يا الله يا كريم يا وهاب يا ذا الصلاة يا غني يا مغني يا فتاح يا رب يا رحمن يا رحيم. آمين. يا بديع السماوات والأرض. آمين. يا ذا الجلال يا حنان يا منان. آمين. افنا منك بنفحة خير تغنينا بها عمن سواك. أن تستفتحه فقد ياكم لما فتحنا لك فتحنا نصر من الله فتحنا. اللهم يا غني يا حميد يا مبدي يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد. اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك واحفظنا بما حفظت بذكر وانصرنا على كل شيء قدير. اللهم ألف بين قلوبنا في الخير واثبتنا واجعلنا سبل السلام ونجينا من الظلمات للنور وجنب الفجر. بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثلنا بها قابل أن اللهم بصرنا بعيوب أنفسنا لننظر عيوبنا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا طرفة عين وانصرنا على أعدائنا ولا تفضحنا يوم القيامة إنك لا تحرمنا. اللهم امنن علينا بالصفاء
اللهم ممنون علينا بصفاء المعنى وابلنا صحيح المعنى فيما بيننا وبينه ولنا صدق التوكل عليك وحسن ظن بك وامنون علينا بكل ما يقربنا إليك مقرونا بالأعواف يا رب العالمين. اللهم إنك أنت العالم بجميع سرائرنا فأصلح، وأنت العالم بجميع عيوبنا فاصلح، وأنت العالم بجميع ذنوبنا فاغفرها، وأنت العالم بجميع ذنوبنا فاغفرها، وأنت بجميع حوائجنا فاقضها، حتى لا ترانا من حيث نهيتنا ولا تفقدنا من حيث أمرتنا. اللهم أعزنا بالطاعة، اللهم أعزنا بالطاعة، اللهم أعزنا بالطاعة، ولا تذلنا بالمعصية برحمتك يا أرحم يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Asanteni sana, endeleeni kuangalia Al-Amin TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.